Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya 12 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu katika Dominika hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia, ile sura ya 20 aya ya 10 hadi ya 13, na somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 15. Na injili ni injili ya Mathayo, ile sura ya 10 aya ya 26 hadi 33. Na wazo kuu linalotuongoza katika Dominika hii ni usitishwe. Usitishwe, usitishwe. Yaani ndani mwako, rohoni mwako, usiwe na hali ambayo inaweza ikasababisha wewe kuzima ukweli au kutosimamia ukweli. Woga wa kusimamia ukweli kwa sababu ya vitisho vya nje, huo ndio wa kupambana nao, na huo ndio ambao Mungu anakataa, na huo ndio ambao Kristo leo anatuambia usiwe ndani mwetu. Kwa hiyo wazo kuu ni usitishwe, usitishwe. Ndugu zangu, ili kuweza kuelewa vizuri ili wazo la usitishwe, naomba tuangalie masomo yetu vizuri kabisa. Nimesema somo la kwanza linatoka kitabu cha nabii Yeremia, ile sura ya 20 aya ya 10 hadi ya 13. Nabii huyu ni nabii aliyepata utume wake au kuitwa na Mungu katika mwaka 626 kabla ya Yesu Kristo, kutoka katika familia ya kikuhani iliyoishi katika kijiji kidogo kinaitwa Anatoti katika nchi ya Benjamini. Unaweza ukasoma hizo habari katika kitabu chake hicho cha nabii Yeremia, ile sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 3. Somo hili ambalo tumelisikia katika Dominika hii, ilikuwa ni kipindi ambacho dola kubwa ya Babiloni chini ya mfalme Nebukadneza liliuzunguka mji wa Yerusalemu uliokuwa chini ya dola ya Asiria na kuchukua baadhi ya watu mateka. Hakukuwa na mwenye uwezo wa kukosoa kipindi hicho au kusema kwamba kilichotokea akistahili machoni pa Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kukemea unyama huo uliofanywa na mfalme Nebukadneza. Yeremia sasa anajitoa mwanga kumkosoa mfalme na kulaani vikali kitendo hicho. Kinachomkuta sasa ni kukatishwa tamaa, kukataliwa na kutishiwa kuuawa, hasa na jamii yake mwenyewe. Watu wanamshtumu, watu wanamtia hofu, maisha yake sasa yanakuwa hatarini. Ni kwa nini anakuwa hatarini? Ni kwa sababu anakemea kile ambacho mbele ya Mungu hakipendezi, kile ambacho mfalme amefanya. Lakini kwa sababu watu wanataka waonekane wema mbele ya mfalme, wanapingana na nabii Yeremia. Lakini yeye anasema nini? Yeye anasema anamtumainia Mungu peke yake. Ndio maana anasema, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanioneao watajikwaa wala hawatashinda. Ndicho ambacho tunakisikia. Anamtumainia Mungu kwa kuwa anasimamia ukweli, kwa kuwa anasema ukweli, anaamini mtetezi wake ni Mungu, na yoyote yule anayeshindana naye katika ukweli anaosimamia au wanaotaka kuuzimisha huu ukweli, hakika atajikwaa na atashindwa. Kwa sababu Mungu ni kweli, huyu Mungu atabaki kuwa Mungu na atakuwa mtetezi wake. Yeremia alipambana na alisimamia ukweli hadi mwisho, wala hakutishwa na yoyote yule. Ndicho ambacho tumekisikia. Ndugu zangu, naomba tujiulize katika hayo. Tujiulize katika hilo ambalo tumelisikia, katika hayo ambayo yanamkuta Yeremia.
Ni mara ngapi tunashindwa na sisi kuwa kama Yeremia, kusema ukweli kwa kuwa tunaogopa maneno na macho ya watu? Tujiulize, ni mara ngapi tumeshindwa kusema ukweli kwa sababu tunaogopa wakuu wetu au mabosi wetu au waajiri wetu? Ni mara ngapi tunaogopa kusema ukweli kwa sababu tunaogopa kupoteza chakula chetu, kupoteza ujira wetu, kupoteza vyeo vyetu, kupoteza kila ambacho kinatufanya tuishi mjini? Ukristo wetu umewekwa rehani. Ukristo wetu unakuwa rehani pale ambapo wakati fulani tunajikuta kuna ukweli tunaujua, lakini hatuwezi kuusema. Ndugu zangu, ni mara ngapi tumeshindwa kuwatetea wale wanaoonewa, huku tukijua kuwa wanaonewa, kama nabii Yeremia alivyowatetea walioonewa kwenye kazi zetu, kwenye taasisi zetu, kwenye jamii yetu? Ni mara ngapi tumeona watu wanateseka, watu wanapitia mateso, watu wanaonewa, lakini tumekaa kimya? Hicho ni kitu ambacho hakipendezi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu anataka mimi na wewe, tunapoona uonevu wa aina yoyote, sauti yake, yani sauti ya Mungu, iwe sauti yetu. Sisi tugeuke kuwa nabii Yeremia katika kusimamia na kutetea wale wanaoonewa kwa sababu ya ukweli, na hapo tutakuwa tumeshuhudia Ukristo wetu. Naomba nikwambie kitu ili uweze kuelewa. Ipo siku Mungu huyu wanayemwamini, hao ambao wanaonewa, ipo siku atainuka, ipo siku atafanya kitu. Niseme ukweli kabisa, na ole wake yule ambaye anashiriki katika mateso au manyanyaso ya hawa viumbe wa Mwenyezi Mungu, hawa wanadamu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Si kana kwamba uko salama wewe unayeonea, wewe unayenyanyasa. Si kana kwamba utabaki na amani. Si kana kwamba utabaki maisha yako yatakuwa vizuri. Ndani ya dhamiri yako, sauti ya Mungu haitakuacha kukwambia unachofanya si sawa. Hata kama utazimisha watu wote wanaosimama kama nabii Yeremia, lakini ukweli utabaki pale pale ndani ya dhamiri. Sauti ya Mungu hii ni sauti isiyokufa. Itaongea na wewe mpaka ukiwa katika kitanda cha mauti kwamba ulichofanya au unachofanya si sawa. Je, kwa nini usubiri hukumu hii unaotembea nayo ili baadaye ije kuwa hukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini usibadilike sasa hivi? Kwa sababu maandiko yanasema, maskini aliita, Bwana akasikia. Maskini hawa wanaoteseka, maskini hawa wanaolia, vilio vyao, machozi yao, damu zao, yale wanaoyapitia hayawezi kuondoka bure tu. Mungu anasikia vilio hivi. Tunakumbuka tangu mwanzo Mungu anasikia mpaka mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, ataendelea kusikia. Siku akisikia na kujibu vizuri, hasira yake itakuwa juu yako. Hivyo ni kuombe sana, mabadiliko makubwa sana. Wewe ambaye upo kama Nebukadneza au upo kama watu wale ambao walikuwa na mshtumu na kutaka kumwangamiza nabii Yeremia, naomba mabadiliko makubwa ndani ya nafsi yako. Na wewe ambaye unaogopa kusimamia ukweli, acha hiyo tabia, simama katika ukweli, na ukweli Kristo anasema utakuweka huru. Somo la pili, ndugu zangu katika Kristo, linatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 15. Ndio hicho ambacho tunakisikia katika waraka huu. Inaeleza au waraka unaeleza vizuri kabisa kwamba Adamu wa kwanza alitenda dhambi na alistahili mauti, lakini Adamu wa pili
alileta uzima kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Huu ni upendo wa Mungu wa ajabu mno sana kwetu sisi wanadamu. Huyu Mungu aliyetupenda na anatupenda siku zote upeo hawezi kutuacha. Hatuna haja hivyo, kwa sababu tunaye Mungu anayetupenda. Hatuna haja ya kuogopa au kujihisi wanyonge mbele ya watu au matukio yanayotokea au yatakayotokea katika maisha yetu. Lazima kumtumainia yeye, lazima kwenda katika njia zake, lazima kufuata maagizo yake, yale ambayo anatuasa. Tusiogope kusema ukweli au kutangaza matendo makuu ya Mungu. Tusiogope kutetea watu wake. Tusiogope kusema hii njia si sawa, kwa sababu huyu Mungu anayetupenda tangu mwanzo hawezi kutuacha kamwe. Na ndio hicho Kristo anachokisisitiza katika somo la Injili ya Mathayo ile sura ya 10 aya ya 26 hadi 33. Ni maneno ya Yesu ya kutia moyo. Ni maneno ya Yesu ya kuambia wanafunzi wake kwamba yeye yuko pamoja nao. Hawezi kuwasahau na hawezi kuwaacha wao wahubiri ukweli, wahubiri Injili bila kupepesa macho. Amewafundisha vizuri, amewaelekeza vizuri, na kila siku anasema nao vizuri. Kila anachokisema sirini, wao wakiseme hadharani. Ukweli huu usemwe hadharani. Ndio maana anawaambia nani wa kuogopa. Wakiwa wanataka kuficha ukweli, wakiwa wanatishwa, anawaambia nani wa kuogopa. Wachague yule awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu, Mungu mwenyewe. Huyu ndio wa kuogopa, si mwanadamu anayeharibu mwili. Sio tu anaharibu mwili, bali hata yeye mwenyewe mwisho wa siku ataondoka tu, mwili wake utaangamizwa na huyu awezaye kuharibu mwili na roho. Maneno haya tutayasikia pia akisitizwa katika Injili ya Luka ile sura ya 12 aya ya 2 mpaka ya 9. Usitishwe. Tukiwa na hili wazo kuu usitishwe, nadhani masomo haya yameeleweka vizuri. Sasa naomba utafakari kidogo mawazo madogo mawili ya haraka haraka. Mmoja, mwambie jirani yako, ogopa kuogopa. Ogopa kuogopa. Naomba niwaambie kitu. Sio mara ya kwanza katika maandiko matakatifu Mungu kuambia watu wake, manabii wake au watu wanaomtegemea msiogope au usiogope. Neno usiogope linatajwa katika maandiko matakatifu zaidi ya mara 365. Yaani kila siku ukifumba macho na kufumbua macho, ukilala na kuamka, Mungu anakwambia wewe kiumbe chake anayekupenda, usitishwe, usiogope. Iwe mchana, iwe usiku, Mungu anasema usiogope. Iwe katika majaribu, Mungu anasema usiogope. Iwe katika kuanguka, Mungu anasema usiogope. Kutoka kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohane, pale katika kisiwa cha Patmos, anasema usiogope. Mungu huyu anasema usiogope. Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Mungu anarudia neno hili, usiogope, usiogope. Hii ni kauli aliyopewa Abrahamu, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 aya ya 1. Hii ni amri aliyopewa Israeli, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 46 aya ya 3. Hii ni amri aliyopewa Musa, kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 aya ya 13. Hili ni neno alilopewa Daudi aliyekuwa anakimbia upanga na hasira ya Sauli kwa miaka mingi. Aliishi katika mapango kabla ya kuwa mfalme. Aliambiwa, mwanangu Daudi, usiogope, usitishwe. Neno hilo aliambiwa Danieli aliyetupwa katika shimo la simba wenye njaa, kitabu cha nabii Danieli ile sura ya 10
aya ya 12 hadi ya 13. Neno hilo aliambiwa Mariamu na malaika katika Injili ya Luka ile sura ya 1 aya ya 30. Neno hilo aliambiwa Petro aliyekuwa anazama katika mawimbi ya mpisho katika ziwa Galilaya. Injili ya Mathayo sura ya 14 aya 22 mpaka 33. Neno hilo Kristo anakwambia wewe leo, usiogope, usiogope. Watu watakutisha, usiogope, kwa sababu mwanadamu ni kama pumzi tu, siku zake zinapita kama uvuli. Zaburi ya 144 aya ya 4. Maisha yatakutisha, usiogope, kwa kuwa Mungu mwenyewe anasema kabla sijakuumba nalikujua. Nabii Yeremia sura ya 1 aya 5. Naomba nikwambie kitu leo. Woga si mbaya, ni sehemu ya maisha. Wengi tunaogopa. Kuna woga wa yajayo, woga ya hatari iliyo mbele, woga wa yatakayotokea, woga wa kupoteza kazi, mchumba, uhusiano au heshima, woga wa kushindwa, woga wa kupingwa au kukataliwa, woga wa nguvu za giza, uchawi na ushirikina, mapepo na majini, woga wa kifo, woga. Lakini hayo yote hayana nguvu mbele ya yule aliyekuumba, mbele ya Mungu. Hayo yote yanapita. Iko hivi, mara kwa mara tunaposikia neno usiogope, Mungu anataka kusema fungua macho yako, fungua masikio yako, fungua moyo na akili yako, ili utambue uweza na nguvu zake zilizo kubwa kuliko hicho kinachokutisha au ambacho unakiona mbele yako ni kama ukuta. Ukitaka kusimamia ukweli, vitisho vikaja, kumbuka kuna yule mwenye uwezo na nguvu zaidi ya yale ambayo yanakutisha. Anaposema msitishwe, anaposema msiogope, anataka uoga huo au hofu hiyo, wasiwasi huo usijenge mizizi ndani, ikafanya roho yako, ikafanya nafsi yako ikaishi na kukaa katika giza. Mbaya zaidi, giza la kukumbatia uongo, giza la kuishi unafiki, huku ukitambua ukweli ambao unaogopa kusema. Giza hilo huwa linaumiza na linatesa, kwa sababu kila saa ni kana kwamba mtu anagonga hodi mlangoni kukwambia unachofanya si sawa. Unajua ukweli, unanyamaza. Ndugu zangu, naomba niwaambie, tumezaliwa katika mazingira tofauti, tumelelewa tofauti, tumekuwa tofauti, tumeumbwa tofauti. Kuna wale wenye uwezo wa kusema ukweli moja kwa moja, kuna wale wanaojua namna ya kusema ukweli, lakini kuna wale ambao wao wanaongea ukweli ambao unaumiza zaidi, hawezi kutumia njia nzuri ya kufikisha ujumbe fulani. Niwaombe sana mbele ya Mungu, jiangalie wewe ni wa namna gani. Je, ni mtu ambaye unafikisha ukweli na ukweli unaumiza? Je, ni mtu ambaye hauwezi kukaa na ukweli ndani mwako? Je, ni mtu ambaye Mungu amekuweka kama mtetezi kwa wengine? Tafuta njia nzuri, nafikisha huo ujumbe wako au ukweli wako, au sema ukweli wako ule ambao Mungu anataka useme. Si wote ambao wana nguvu, wana ujasiri. Mungu amekupa wewe ujasiri kwa sababu anajua kila alichoweka ndani mwako. Kuna namna ya kusema, kuna namna ya kufikisha ukweli, kuna namna ya kuongea ukweli. Itumie hiyo ili nafsi yako iwe huru. Ogopa kuogopa. Ogopa anaweza kuua mwili na roho katika jehanamu. Usitishwe na wanadamu. La pili dogo, wanadamu wanapita. Wanadamu wanapita. Ndugu zangu, naomba niwaambie, mara nyingi katika maisha yetu kama Wakristo huwa tunatishwa au tunaogopeshwa na wanadamu, au tunafikiria kwamba
maisha yetu yatakuwaje baada ya kusema ukweli? Au hali zetu zitakuwaje baada ya kusema ukweli? Ndugu zangu, naomba niwaambie wanadamu ni wale wale, wanapita tu. Kwa sababu ukiishi kwa kutegemea wanadamu, ukiishi kwa kuogopa wanadamu, hautakuwa free, hautakuwa huru. Na leo Injili inasema, au Kristo huwa anaongea kwamba ametuweka huru kwa mateso, kifo na ufuko wake. Kumbuka, wanadamu ni wale wale wanaopita, ni wale wale tu. Wanadamu wanapita. Wanadamu wanapita kwa sababu gani? Nasema ukiogopa kusema ukweli, ukiogopa kusimamia ukweli, kumbuka kuna aina hizi za wanadamu ambazo zipo, zitakuja na kuondoka, zitakuja na kuondoka. Narudia tena, zitakuja na kuondoka. Kuna wanadamu hawa usiwategemee, kwa sababu wao ni ngazi. Yawezekana ukaogopa kusema ukweli kwa sababu mbele yako kuna ngazi. Yaani ni mwanadamu yule ambaye anatakiwa akutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au alikusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu unaona anakosea, huko ukikumbuka yale aliyokufanyia au vile alivyokuinua, unaogopa. Kumbuka, hizi ngazi huwa zinafika wakati wake wa kuharibika. Mtegemee Mungu aliye ngazi ya kweli. Hata kama huyu mwanadamu amekupandisha sehemu nyingine, sehemu fulani, usiogope kusema ukweli. Ngazi kubwa kabisa ya maisha yako ni Mungu mwenyewe. Naomba niwaambie, tunaogopa kusema ukweli kwa sababu ndani mwetu au katika mazingira yetu kuna wanadamu ambao tunawaita walimu. Walimu hawa walitufundisha maisha, tulikuwa hatujui chochote, walitukaribisha kazini, wakatusaidia, wakatuelekeza, wakafanya kila kitu. Lakini kwa sababu tumekaa nao, tumewajua vizuri hawa walimu wetu, inafika wakati wao wenyewe wanashindwa kutekeleza majukumu yao, au wanafanya ndivyo sivyo, au wanaenda kinyume na utu uliotakiwa mbele ya Mungu. Na sisi kwa sababu tunajua ukweli, tunaogopa kuwanyoshea vidole walimu wetu, kwa sababu tunaishi kwa heshima fulani. Tunaamini mwalimu hakosei, ataniambia wewe nilikufanya hivi, wewe nilikufundisha, wewe bila mimi usingekuwa hapa, bila mimi. Kwa hiyo tunaogopa. Mwalimu wako mkuu ni Mwenyezi Mungu, muogope yeye, simamia ukweli. Tunaogopa wakati fulani kwa sababu kuna wanadamu ambao ni viunganishi. Tulikutana nao, wakatuunganisha na fursa, wakatuunganisha na ajira, wakatuunganisha. Lakini sasa wamekuwa ndivyo sivyo mbele ya Mungu. Tunaogopa kusema ukweli tukikumbuka fadhila zao za kutuunganisha sisi, za kutuweka sisi sehemu fulani, kwamba bila yeye nisingekutana na mtu au fursa fulani. Hivyo namlindia heshima kwa kuogopa kumwambia ukweli. Kiunganishi chako ni Mungu, ndiye atakayeunganisha roho yako katika makao yake ya milele. Huyu atapita tu mwanadamu, simama katika ukweli. Tunaogopa kusema ukweli wakati mwingine kwa sababu tuna wanadamu ambao tunaita wavuna, yani ni wa mashamba, au tumevuna kutoka kwao. Walitufadhili, walitubeba, walitusaidia kwa namna moja, yani sisi tumevuna vitu vingi kwao. Kwa hiyo wanapokosea tunashindwa kusimama katika ukweli. Mungu anasema sisi tunatakiwa kuvuna kutoka kwake, neema na baraka zinatoka kwake. Tusimame katika ukweli. Ndugu zangu, tusipoelewa hilo, tukiwategemea wanadamu, tutaumia usiku na mchana. Ndio maana nakwambia leo, usiogope wala usitishwe. Yawezekana kuna sehemu usio sahihi umeshikilia ili kulinda yale maslahi yako, lakini hiyo sehemu unaona kabisa inafanya
mahusiano yako na Mungu yanaenda ndivyo sivyo, sema ukweli mimi basi. Yawezekana kuna maamuzi unataka kuchukua ila unaogopa watu itakuwaje. Watasema kwa sababu unajua ukweli ndio maana unaondoka na watakugeuka. Fanya maamuzi magumu. Yawezekana kuna hatua fulani ambayo unataka kuifanya ila unaogopa kwa sababu umejishikisha sehemu ambayo ukiondoka watasema hapana, unaondoka na ukweli wetu, nao utaitwa msaliti. Simama kama nabii Yeremia. Simamia ukweli, tetea ukweli ili uweze kuwa huru. Usitishwe. Usitishwe na watu, usitishwe na mazingira, bali muogope na umheshimu yeye aliyekuumba. Kwa sababu ukishindwa kusimamia ukweli, ukishindwa kutetea ukweli na ukashuhudia uonevu unaoendelea bila kusema kama nabii Yeremia, maisha yako, nafsi yako itateseka, nawe utaenda katika jehanamu. Maana siku zako zinahesabika. Chukua umri wako, ongeza miaka labda 100 ijayo, utakuwa wapi? Je, utakuwa na huyu unayemwogopa sasa hivi katika ulimwengu, au utakuwa na yule ambaye anaongea na wewe usimame katika ukweli? Chukua umri wako, jumlisha tu 100, utakuwa wapi? Ukigundua kwamba utakuwa na yule ambaye anakwambia leo usiogope, simama katika ukweli, basi msikilize yeye, nawe utaona baraka za Mwenyezi Mungu sasa na hata milele. Amina. Mungu akubariki sana. Usitishwe.